Oya, cheki foman, nisaidie na omo nioshe hii tishu. Sina omo, ati una omo? Kwani unaosha nguo zako na nini? Omo yangu imeisha. Umesema una omo, sindio? Nakupea 5 hours. Hii shati ingare na ikauke, sawa? Na ikikauka ulete kwa cube number 2, unasikia? Shika. Sitaki kujua unatoa omo wapi. Hiyo shati ndio nitavaa kesho. Cheki prayo. Mode yako hapo nje. Nataka kuendea maji. Hakuna mode. Alafu niletee maji bro. Oya, cheki. Hata mimi niletee maji. Oya, hata mimi niletee maji. Oya, hata mimi niletee maji. Yaani wasee mnataka niende nikawachotee maji. Na nikipata huko nje na mode nitafinywa solo mzee. Hata mimi sitaki maji. Aje pita. Wanafunzi, naitwa Bwana Sifuna. Mwalimu wenu wa Kiswahili kwa leo. Naomba mnitajie aina tano za vitenzi. Aina tano za vitenzi. Wewe, kitenzi kisaidizi. Amepata. Wewe, kitenzi kipendezi. Hakuna kitenzi kipendezi. Kijana, umejipata aje kwa kidato cha 4? Kazi ya vitenzi ni kazi ya kidato cha kwanza. Kama ujui vitenzi, sijui unafanya nini kwa kidato cha nne. Unasikia? Mwingine, kitenzi kiwakilishi. Kuna kitu natafuta. Kuna kitu natafuta. Kuna kitu natafuta. Mwenye ako nyuma, kitenzi kishirikishi. Amepata makofi. Makofi kwake. Makofi, nimesema makofi kwake. Makofi. Nitakupea alama 5 kwenye mtihani wako kijana. Mzuri sana hiyo. Hiyo ni mzuri sana. Ukiniandikia kitenzi kishirikishi kwa mtihani, nitakupea alama ya mkwaju. Ukiniandikia kitenzi kipendezi kwenye mtihani wako, nitakupea alama ya nunge mununge. Sawa? Sasa niko na kazi. Muniandikie insha ya kurasa 23 na ikuwe na misamiati 300 na uikuwe unajua maana ya kila msamiati kwenye hiyo insha. Na hiyo insha ikuwa na Kiswahili sanifu. Tumeelewana? Oya, cheki, usinisaidie na Colgate. Buda, mimi ni form 4 kama wewe. Omba form 1. Oya, form 1, usinisaidie na Colgate. Shika na usiweke mingi. Allah. Allah. Haijatosha form 1. Tulia. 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 Cheki form 4, imetosha. Imetosha. Oya, sikizeni hapa class. Kama umechukua Bible kwa hiyo loka yangu, urudishe. Kama umechukua Bible kwa hiyo loka yangu, ukitaka usirudishe. Usirudishe, ukitaka usirudishe. Mimi ni CU chairman na unaniibia Bible. Bible unachukua kwa loka yangu. Au nijui. Ukitaka usirudishe. Nimekupea 24 hours. Mimi usinitafute. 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 Oya, form 1. Saseni. Kama uko na pocket money na utaki ipotee ama iibiwe, unaweza leta, nitakuwekea vizuri. Usijaribu kupelekea basa pocket money, atakula. Usijaribu kupelekea basa pocket money, atakula. Unaweza leta, nitakuwekea mahali mzuri, mahali huwezi potea. Unaweza leta kwa hiyo domu inaitwa Roisambu. Cube number 2 utanipata hapo. Oya, unataka nini? Nataka bill card ya table 6. Table 6 ishachukuliwa. Imechukuliwa. Aya, ni nini mbaya? Niko sure captain, watu wa table 6 washa grab hiyo chakula. Washa grab. Watu wa table 6 hapa, sis table hapa. Ai, niko sure hata hiyo chakula haijafika kwa table. Washa grab. Fanya hivi captain. Unaona ile chakula walimu wamebakisha? Ile yenye mnatupa kwa sewage, niwekee tu hiyo. Tafadhali, niwekee tu hiyo. Ile yenye mnatupa huko umbo wanakula, niwekee tu hiyo. Tafadhali. Watu wa table 6, niko sure washa grab. Hiyo nayo niko sure. Washa grab.
Washa grab. Yenye walimu wamebakisha tushatupa huko kwa sewage. Deserve. Oya fomwa. Soseni. Mimi ni captain wa Ruji. Kama unataka kujoin Ruji unakaa na kushow. Kujoin Ruji ni free. Rugby kujoin rugby ni free. Mtu asikuitishe do. Sikama tunaelewana, eh? Foto. Ah, sisi kama wana Ruji tunakuanga na chakula special. Tunakuanga na chakula special. Kama unataka kujoin Ruji unakaa tunakushow. Unaunga unapata, hakuna mwalimu anaweza kuuliza hii shule. Kama mimi hakuna mwalimu anaweza niuliza. Wananipelekea lepo na shika na gonganishe chini. Kama unataka kufika hiyo level, wewe kuja tu. Sio kama unaona? Hizi maziwa na nasikia. Hizi maziwa. Deserve. Lengine usipatane hiyo chemba yangu. Unaona house number 5. Dorm number 5. Usiingie chemba number 1. Usiingie hapo. Form 1. Haya ya ya. Usipatane hiyo chemba. Imeandikwa under 18 asiingie hapo. Kama una ID. National ID usiingie hiyo chemba. Na kahawa time na kujia mkate. Kila mtu mkate mzima mzima uninunulie mimi. Deserve. Wewe unataka kujoin ni Ruji. Sawa. Wewe check class. Nani amefanya hiyo assignment? Kolo, umefanya hiyo assignment unisaidie ni copy. Buda mimi sijafanya assignment, nilikuwa nasomea cut. Kwani kuna cut tunafanya mse? Mode alisema leo tunafanya cut. So sijafanya assignment na sijasomea cut. Cheki kolo, si wakati wa exam tutakaa pamoja, tusaidiane ama? Buhuda hata mimi sijaisomea hiyo kati. Si umesema ujafanya assignment ukisomea kati. Ndiyo naipitia bitia saa hii, we jipange tu. Class, before tuendele, niko na motivation kutoka kwa Lucky Dube na ingini kutoka kwa Bunny Spear. Uwe muda, tumekuja money preps. Alafu unakuja kutupigia kelele mse. Nyamaze tulale. Deserve. Class, kama mmekataa word of encouragement, sikizeni hapa, niko na announcement. Kama umechukua kikombe kwa hiyo loka yangu, urudishe before tutoke preps. Hiyo kikombe ndio nitatumia kukunywa nayo chai. Buda nisikwambie tena. Kama umeshindwa kusoma, umeshindwa kulala, tunyamazie. Unasikia? Hatuwezi toka dom tukuje kupigiwa kelele kwa class, unasikia? Acha tulale mzee. Nasikia tena ukiongea. Acha tulale. Oya, sikizeni hapa. Kama umeingia hiyo cube yangu, ukachukua shot ya Ruji, urudishe. Kama umeingia hiyo cube yangu, ukachukua shot ya rugby, urudishe. Mr. Kimazoyano na mtu. Kila mtu anajua hiyo cube imeandikwa only above 18 years. Na unajua hauna ID na unaingia hiyo cube. Na nikikupata hapo. Sitaki kuongea sana. Mwenye amechukua hiyo shot ya rugby arudishe. Arudishe. Haya. Nimemaliza. Kwani wase time ya kawa ifiki? Ai. Cheki bro. Tuko saa ngapi? Time. Foto. 5 minutes to kawa. 5 minutes to kawa. Hiyo saa yako inaenda vibaya. Hebu sikieni huyu. Hiyo saa yako mse. Ai, iko nyuma sana. Iko nyuma mse. 5 minutes to kawa. Ai. Sikio imekaa sana. Inaenda vizuri mse. Deserve. Ebu confirm tena bro. Ebu confirm time. 4 minutes to kawa. Jesus. Cheki bro, confirm tena. Time. Bado iko 4 minutes to kawa.
Bro, hiyo saa yako inaenda vibaya. Nyinyi ni wale watu wa mtaki kawa, tunawajua, tunawajua. Songesha hiyo kitu mbele. Songesha hiyo saa yako mbele mse. Ama niaje wase. Si ndio?